Katika mstari wa kumi. Those are four words in English. Kwa Kiingereza ni maneno mane. We will read them, those four words. Tutayasoma maneno hayo mane. Very loudly. Kwa sauti sana. Now, we have tuna madhabahu. Now you have read it. Umesha soma. Okay, now, don't look at it. Sasa usiangalie tena. Now say them without looking. Sasa tamka bila kuangalia. Okay, personalize it and say, I have an altar. Sema nina madhabahu. One more time so that mara don't forget. Mara moja nyingine ili usisahau. Some of you are quickly to forget things. Say it again. Badenu mnasahau vitu kwa haraka. Will you forget that? Utasahau hiyo. Because you have what? Maana una nini? Say it again. Unasema nini tena? Maybe see that now. Naweza keti sasa. These words, maneno haya, were illuminated to me by 1963. Iliwekwa mwangaza kwangu kufikia mwaka 1963. And as I grow up, na nilipoendelea kuwa, they keep growing up with me. Maneno haya yanazidi kukua ndani yangu. Look at it very quickly. We begin with Abraham. Ebu angalia kwa upesi tunaanza na Ibrahimu. Dr. Mulati was teaching today. Daktari Mulati alikuwa anafundisha leo about the tent because it is a moving thing. Kuhusu hema maana ni kitu ambayo inaweza kusonga. If you are so careful you will discover. Kama uko makini sana utapata kutambua that Abraham had two things. Kwamba Ibrahimu alikuwa na vitu viwili. The tent, ile hema, and the altar. Na madhabahu. The altar is to worship with. Madhabahu ni ya kuabudu kwayo. And the tent is to stay in. Na hema ni ya kuishi ndani yake. But when God says move, lakini wakati Mungu anasema sasa hama, you pick it up, basi unaichomoa, you move. Unahama. Since Abraham was to explore the land, kwa sababu Ibrahimu ilimbidi akaweza kuvinjari kwenye nchi, he could not build a permanent house at one place. Hangeweza kujenga nyumba ya kudumu mahali pamoja. That concludes what Dr. Mulati was saying. Hiyo inatamatisha kile ambacho Daktari Mulati alikuwa anasema. Even when you have reached the best in your knowledge with God, hata wakati ambapo umefika kituo bora zaidi kwa maarifa yako kwa Mungu, God still has a better place for you to go to. Mungu bado ana mahali bora zaidi kwako wewe kwenda. Even when you think you have received the best revelation, hata wakati unadhani umepokea ufunuo bora zaidi, God can better that one. Mungu anaweza kuboresha hata huo ufunuo. So you must be willing to pick up quickly your tent. Kwa hivyo ni lazima uwe tayari kutaka kuinua hema lako haraka. And move away. Kisha uondoke na kwenda zako. To where God wants you to be. Mahali Mungu anataka uwe. Today we are not staying in the same place we were last week. Leo hii hatubaki pale pale tulipokuwa juma lililopita. Although we were mightily blessed by the God who keeps covenant. Japokuwa tulibarikiwa kwa njia kuu na Mungu huyu ambaye anachunga agano. He has kept the covenant of blessing us ever. Ameiweka ile agano ya kutubariki milele. But now hear this. Lakini sasa sikiliza hili. Another thing was the altar. Jambo lingine ambalo alikuwa nalo ni madhabahu. The Bible tells me that when he came to that place, Biblia inaniambia kwamba alipofika mahali pale, where God appeared to him, mahali Mungu alimuonekania, he built an altar there. Alijenga madhabahu pale. And worshiped God. Kisha akamwabudu Mungu. The English word there means a lot to me. Hii neno la Kiingereza ambayo inamaanisha pale ina maana nyingi sana kwangu. Where God reveals himself to you. Mahali ambapo Mungu anajifunua kwako. There. Hapo. That time. Wakati huo. That place. Mahali pale. Is a time to worship. Ni wakati wa kuabudu. Altars are for worship. Madhabahu ni ya kuabudu. Amen. Now.
Sasa, Adam had two sons. Adamu alikuwa na wana wawili. And they were good boys. Na walikuwa wavulana wazuri. They must have looked like their father. Ni lazima walifanana na baba yao. Now their father is gone. Sasa baba yao amekwisha ondoka. Their mother is gone. Mama yao hayuko. They are left on earth. Wamebaki duniani. They love each other. Wanapendana. If you look at them, kama ukiwaangalia, they are just very good boys. Hawa ni wavulana wazuri tu. You don't know who is who. Haujui nani ni nani. You can't distinguish who is better. Hawezi kutofautisha ni nani bora zaidi. But the time to worship came. Lakini wakati wa kuabudu ukafika. Then you began to know who is who. Kisha unaanza kupata kujua nani ni nani. We are all God's people. Sisi sote ni watu wa Mungu. We all look good. Sisi sote tunaonekana vizuri. We all look nice. Unaonekana vizuri. We look heavenly. Tunaonekana wa kimbinguni. But let worship come. Lakini wacha kuabudu ifike. Then you will know who is who. Kisha utajua nani ni nani. If you say sing together, ukisema tuimbe pamoja, we will all sing alike. Sisi sote tutaimba sawa sawa. You can never know the difference. Hauwezi kupata kujua tofauti. We can all join and sing. Sisi sote tuweza kuungana na kuimba. But this time, lakini mara hii, there must be a difference. Ni lazima kuwe na tofauti. And the difference, na utofauti, is those who can still say praise the Lord. Ni wale ambao bado wanaweza kusema haleluya without anyone telling them. Bila yeyote yule kuambia. You will know the difference. Utaijua tofauti. For those who can say thank you Jesus. Wale ambao waweza kusema asante Yesu. Without anybody singing for them. Bila yeyote kuwaimbia kwanza. The time comes. Wakati huja. When you know the difference. Ambapo unaipata kujua tofauti. Because someone will say. Maana mtu fulani atasema. Lord, I love you. Mungu nakupenda. Without any preacher telling him. Bila mhubiri yeyote yule kumwambia. Why? Kwa nini? Because worship. Kwa sababu ibada is sacrifice. Hiyo ni dhabihu. You leave yourself aside. Unajiacha kando. You worship him. Unamwabudu yeye. The two boys, wale wavulana wawili, went to worship. Walienda kuabudu. One worshiped, mmoja kaabudu, with the works of his hand. Na kazi ya mikono yake. He brought his sweat. Akaleta jasho yake. That he brought the results of his works. Akaleta matokeo ya kazi zake. He said, Lord, look how I have worked. Akasema Bwana hebu angalia vile nimefanya kazi. Look what I have achieved. Hebu angalia nimepata nini. You will accept me. Utanikubali. God refused. Mungu akakataa. He doesn't accept works of men. Yeye hakubali kazi ama matendo ya wanadamu. And for you God to pray long. Na kwenu ninyi ambao mnaenda kuomba kwa muda mrefu. So that God may accept it. Eti ili Mungu apate kukubali. I'm sorry for you. Mimi nakusikitikia. Your long praying does not appeal to God. Maombi yako marefu hayamvutii Mungu. Your long fasting. Kule kufunga saumu kwako. Does not appeal to God. Kwa muda mrefu haimvutii Mungu. You are fasting so that you can force him to work for you. Hiyo kufunga kwako saumu ni ati ya kumlazimisha ili akufanyie kazi. Jehovah can't be forced. Jehovah hawezi kulazimishwa. Jehovah can't be pushed. Jehovah hawezi kusukumwa. You can't coerce God. Hawezi kumchochea Mungu. You cannot. Hawezi. He is sovereign. Yeye ni Mungu mtawala. He waits for you to worship him. Yeye atakuongoja umwabudu. And when you worship him, ukimwabudu, oh glory to God. Hallelujah. So learn to worship him. Kwa hiyo jifunze kumwabudu. Don't bring your good works. Usilete matendo yako mema. He will reject. Atazikataa. Your good works like long fasting. Matendo yako mema kama kufunga saumu muda mrefu. Kukesha. Kuenda mkesha. Kwa milimani. Ulikuwa kule mlimani. That's your works. Hayo ni matendo yako. That's your own things. Hayo ni mambo yako. Remember that. Kumbuka jambo hilo. He doesn't accept that. Yeye hakubali mambo kama hayo. He will accept a broken heart. Yeye atakubali moyo uliopondeka. A humble heart. Moyo uliomnyenyekevu. A heart that says, Lord. Moyo ambao unasema Bwana. Without you I can do nothing. Bila wewe siwezi chochote. Without you I am nobody. Bila wewe mimi si mtu. That's the heart that God accepts. Huo ndio moyo ambao Mungu anaukubali. Now watch. Sasa tazama. Shout with me. Sema pamoja na mimi. We have an altar. Tuna madhabahu. Shout again, we have an altar. Sema tena tuna madhabahu. Altars have been there since time immemorial. Madhabahu yamekuwako hapo tangu kale. Plus those who don't know God. Hata tena kwa wale ambao hawakumjua Mungu. The other day the Kalenjin
elders. Siku ile nyingine wazee wa Kikalenjin took a cow. Wakamchukua ng'ombe to a place they call an altar. Wakampeleka mahali ambapo waliita madhabahu. They killed it. Wakamua yule ng'ombe. And poured some beer or some blood there. Na wakamwaga kileo na damu pale. To appeal to their ancestors to bring rain. Ili wakaweza kuomba wazee wao waolete mvua. A rain which did not come anyway. Mvua ambayo hata hivyo haikuja. Until Jokayo put his foot in Eldoret. Hadi Jokayo akaweka guu lake Eldoret. That day it came down mad. Siku hiyo ikaanguka kabisa kwa fujo. God was giving a testimony. Mungu alikuwa anapeana ushuhuda. That I can answer prayers of my people. Kwamba naweza kujibu maombi ya watu wangu. So altars are not religious. Kwa hivyo madhabahu sio ya kidini. They are normal. Ni ya kawaida. Altars are not something very mysterious. Madhabahu sio mambo ya kisirisiri. They are normal. Ni mambo ambayo ni kawaida. It depends on who and why you build it. Inategemea ni nani anajenga na ni kwa nini unaijenga. Now hear this. Sasa sikiliza. God says, Mungu anasema, to Moses, anamwambia Musa, you shall build me an altar. Utanijengea mimi madhabahu. If you read Exodus 20, the last verses, ukisoma kutoka 20 mistari ya mwisho, you will see God saying, utamuona Mungu akisema, you build me an altar. Utanijengea mimi madhabahu. Then God said, kisha Mungu akasema, build it the way I show you. Ijenge kwa njia nitakayo kuonyesha. Don't build it the way you think is right. Usijenge jinsi unavyodhania ni sawa. Construct it by my prescription. Iunde kulingana na maelekezo yangu. He said, akasema, make it simple. Itengeneze virahisi. Use only earth. Tumia udongo tu. Only earth. Tumia mchanga tu. Matope. Matope. Don't make it very elaborate. Usifanye kitu ngumu sana. No ufundi. Hakuna ufundi. Make it natural. Ifanye kawaida asili. The way I show you. Jinsi nitakavyo kuonyesha. But use udongo. Lakini utumie udongo. So that everybody can afford. Ili kila moja akaweza kufanya jambo hilo. And each one of you can afford to worship. Na kila moja wenu anaweza kuabudu. The altar is for worship. Madhabahu ni ya kuabudu. Don't make it complicated. Usifanye kuwa ngumu. Some of us can't sing. Wengine kati yetu hatuwezi kuimba. But we can worship. Lakini tunaweza kuabudu. Some of us don't know the difference between tenor and alto. Wengine kati yetu hatujui tofauti ya sauti ya tenor na alto. But we can worship. Lakini tunaweza kuabudu. If you put some of you in front here to perform. Ukiweka baadhi yenu hapa mbele kutuimbia. Instead of the right leg going forward. Badala ya guu la kulia kutangulia mbele. The left will go backward. Utapata ya kushoto imeenda nyuma. So you will be no uniform here. Kwa hivyo utaona kwamba hakuna usawa hapa. Some of us were not born intelligent. Baadhi yetu hatukuzaliwa na akili nyingi. But we can worship. Lakini tunaweza kuabudu. Some of us are not educated. Baadhi yetu hatujaelimika. But we can worship. Lakini tunaweza kuabudu. Some of us can pronounce our English well. Baadhi yetu hatuwezi kutamka Kiingereza. But we can worship. Lakini tunaweza kuabudu. Some of us think we are ugly. Baadhi yetu tunadhani kwamba sisi. But we can worship. Lakini tunaweza kuabudu. Hallelujah. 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 Then God told Moses. Kisha Mungu akamwambia Musa. But when you make it of stones. Lakini utakapoijenga na mawe. Then make sure. Basi hakikisha. You don't hold a tool over a stone. Hautainua chombo juu ya jiwe. Don't chip the stones to make them look elaborate. Usichonge mawe kuyafanya yaonekane sawa. Build my altar with the stones, but stones which are not cut. Jenga madhabahu yangu na mawe, lakini mawe ambayo hayajachongwa. Don't hold a tool over a stone. Usiinue chombo chochote juu ya jiwe lolote. One man comes here. Mtu mmoja anakuja hapa. A journalist. Mwanahabari. To write
bad things about Joe Kayo. Iliandike mambo mabaya kumhusu Joe Kayo. He was told Joe Kayo is anti-progress. Akaambiwa alikuwa ameambiwa kwamba Joe Kayo sio mtu wa maendeleo. No sako in his church. Yeye hata kanisani kwake hakuna sako ya wandugu. He does not want people to become rich. Hataki watu wakuwe matajiri. So he came here to write. Kwa hivyo akaja hapa kuandika ripoti yake. Poor man is now begging me. Maskini huyu mtu sasa ananisihi. To forgive him. Ili nimsamehe. And to pray for him. Ili nimuombee. If he will be forgiven. Kama anaweza kusamehewa. He sat here. Aliketi hapa. And looked. Akaangalia. He saw men. Akawaona wanaume. Drive in. Wakiendesha magari yao. With their wives. Na wake zao. And he was amazed that they were so well dressed. Naye akastaajabu kwamba walikuwa wamejivalia vizuri sana. And he says the young people were so dressed well. Na akasema wao vijana nao pia walikuwa wamejivalia vizuri sana. No young people coming here half naked. Hakuna vijana wanakuja hapa wakiwa nusu uchi. In the name of progress. Katika jina la maendeleo. He looked and they saw that. Akaangalia na katambua jambo hilo. Then what amazed him? Kisha kilicho mstaajabisha sana. There was no choir. Hakukuwa kuna choir. And then he said, what kind of church is this? Akasema hii ni kanisa ya aina gani? This is true what I was told. Ile kitu niliambiwa ni kweli basi. But wait, he listened. Lakini ongoja, akasikiza. He discovers people are worshiping God. Akagundua watu wanamwabudu Mungu. It was only him who was not worshiping. Yeye peke yake hakuwa anaabudu Mungu. He walked away. Akaondoka kwenda zake. After seeing me out there. Baada ya Then he was amazed that the children ran to me. Kisha akastaajabu jinsi watoto walivyokimbia kunijia. And I was greeting everybody. Nami nilikuwa nawasalimu kila mtu. Only him I did not greet. Ni yeye peke yake sikumsalimia. Because he was afraid he stayed far. Kwa sababu alikuwa anaogopa akakaa mbali. What kind of a bishop is this? Akasema huyu ni askofu wa aina gani? He's so open, he's greeting even. Huyu yuko wazi sana anawasalimia wote hao. Even the poor people. Hata maskini hao. Hear me again. Hebu nisikilize tena. Elaborate things. Vitu ambavyo vimepambwa are not necessarily acceptable by God. Sio lazima zikubalike na Mungu. We are doing it to be relevant to the world. Mambo hayo tunafanya ili walimwengu watukubali. We make good choir so that we can attract people. Tunafanya kwaya nzuri nzuri tukaweza kuwavutia watu. Me, I say this. Mimi nasema hivi. Jesus said, Yesu alisema, no one comes to me. Hakuna yeyote ajaye kwangu. Unless my Father draws him. Isipokuwa baba yangu amvute. Choirs don't draw us to God. Choir haituvuti kwa Mungu. God draws us to Jesus. Mungu ndiye anatuvuta kwa Yesu. I don't oppose choirs. Mimi sipingi choir. But I oppose what me why they do them. Lakini mimi napinga sababu ya hizo choir kwetu. It's to entertain people. Ni kwa sababu ya kutumbuiza watu. Kutumbuiza. In the house of God kutumbuizwa. Kwenda carnival. Utatumbuizwa. Here we come to worship. Hapa tunakuja kuabudu. Not kutumbuizwa. Sio kutumbuizwa. But then you see. Lakini hata hivyo waona. The worship. Ile ibada. Must not be elaborate. Haipasi kuwa imepambwa. It must be a pouring out of our hearts. Ni lazima itokane na kule kumiminwa kwa mioyo yetu. The pouring out of your heart. Kule kumiminwa kwa moyo wako. You must be given a chance. Ni lazima upatiwe fursa. To say to your father. Ya kumwambia baba yako, "Hey baba." You must be given a chance. Ni lazima upatiwe fursa hiyo. Not the preacher to say father for you. Si mhubiri kumuita baba kwa baba yako. Hapana. You must be given a chance. Ni lazima upatiwe nafasi. To say yourself. Ili mwenyewe useme. My father. Baba yangu mimi. Somebody do it. Mtu fulani afanye hivyo. Somebody do it. Mtu fulani afanye hivyo. Baba yangu. My father. Baba. My father. Baba. My father. Baba yangu. My father. Baba yangu. My father. Baba. My father. Baba. My father. Baba. Hallelujah. Baba. Baba yangu. Baba. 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 Hallelujah, Baba. Hallelujah. Jesus. Jesus, Baba, Jesus, Baba, Jesus, Baba, Jesus, Baba, Jesus, Baba yangu, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba yangu, asante Baba, asante Baba, asante kwa kuwa Baba yangu, yes, Baba, yes, asante Baba, yes. Yes. Baba! Hallelujah!
Yes. Baba. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Baba. Asante Baba. Asante Baba. Amen. Hallelujah. Now follow me. Sasa nifuateni. Follow very closely. Nifuateni kwa ukaribu sana. And when you build that altar, na ukiujenga ule madhabahu, don't make it of steps. Usijenge na hatua, na orofa. Orofa. Don't make it with steps. Usijenge na orofa. Why not? Kwa nini siwe hivi? Because if you make it with steps, kwa sababu ukiweke orofa, and you go up there to sacrifice, na upande pale juu kwenda kutoa dhabihu, your pride will be exposed. Kiburi yako itadhihirika wazi. And I don't like the proud. Nami sipendi wenye kiburi. Proud people, wenye kiburi, are those who don't worship God. Ni wale wasio muabudu Mungu. Or ama those who worship him, ama wale ambao wanamuabudu, by their own way. Kwa njia yao wenyewe. Those are proud. Hao ni wenye kiburi. And God hates the proud. Na Mungu anawachukia wenye kiburi. He loves the humble. Anawapenda wanyenyekevu. Now, sasa, we are here. Tuko hapa. We have an altar. Tunayo madhabahu. Not made by the hands of man. Haijajengwa na mikono ya wanadamu. And this altar, na hii madhabahu, is like the old one. Ni kama ile ya kale, to offer sacrifice, kutoa dhabihu, unto the Lord. Kwake Bwana. This one, madhabahu haya, this sacrifice, hii dhabihu, was not even eaten by the priest. Hata haikuliwa na wale makuhani. It was the Lord's sacrifice. Ilikuwa dhabihu ya Bwana. It was not for men. Haikuwa ya wanadamu. Not for marriage. Haikuwa ya ndoa. Not for homes. Haikuwa ya nyumba. Not for the harvest. Haikuwa ya mavuno. But unto the Lord. Ila ni kwake Bwana. After the blood was drained, baada ya damu kutolewa, then it was burnt. Kisha ikateketezwa. Exactly as it was. Nzima jinsi ilivyokuwa. The skin, ngozi, the meat, nyama, the bones, mifupa, was burnt. Yote iliteketezwa. Totally unto the Lord. Yote kwake Bwana. That was the sacrifice unto the Lord. Hiyo ndio ilikuwa dhabihu iliyotolewa kwake Bwana. Then as you read, kisha unapoendelea kusoma, carefully read, kwa makini ukisoma, you will discover in Exodus 29, utagundua katika kitabu cha Kutoka 29, beginning from verse 42, kuanzia mstari wa 42, this is what God told Moses. Hivi ndivyo Mungu alivyomwambia Musa. The sacrifice unto the Lord, dhabihu inayotolewa kwake Bwana, shall remain with you continually. Hiyo itaendelea miongoni mwenu daima. The other sacrifice, zile dhabihu aina nyingine, you may not need it. Inawezekana usihitaji. Because you are not building a house somewhere. Kwa sababu haujengi nyumba mahali fulani. Because you are not harvesting. Kwa sababu hauvuni. But there is one, lakini kuna moja, which does not wait for occasions. Ambayo haisubiri shughuli fulani. It shall be continually. Ambayo itakuwa daima. As long as you breathe. Mradi tu unapumua. Continually. Daima. Continue. Daima is a sacrifice unto the Lord. Kwake Bwana. Now here comes Jesus. Sasa huyu ni Yesu yuaja. And has become our altar. Na tayari amefanyika madhabahu yetu. Our eternal altar. Madhabahu yetu ya milele. Hallelujah. Hallelujah. If you look at that chapter, ukiangalia katika sura ile, 13th of Hebrews. 13 ya Waibrania. Look at verse 10 again. Hebu angalia mstari wa 10 tena. We have an altar. Tuna madhabahu. And the altar is to be put sacrifices. Na madhabahu ni ya kuwekea dhabihu. Now, sasa, verse 15. Mstari wa 15. By him therefore. Kupitia kwake sasa. We have an altar, verse 10. Tunayo madhabahu, mstari wa 10. And verse 15, by this altar. Na mstari wa 15 basi kwa njia ya madhabahu. By him therefore. Kupitia kwake yeye. Who is this him? Nani huyu? Who is this him? Ni nani huyu anaitwa yeye? We have an altar. Sema tuna madhabahu. Our altar is Jesus. Madhabahu yetu ni Yesu. By him therefore, kwa njia yake sasa,
The old sacrifice unto the Lord was to be continually. Now, sasa, this one, he, by Jesus, therefore, ya Yesu sasa, let us offer basi sote tutoe, a sacrifice of praise. Continue. Sacrifice of praise. Continue. I have heard preachers teach nimewasikia wahubiri wakifundisha. The altar in the house. Oh, ni madhabahu nyumbani. Family altar. The madhabahu ya jamii yangu. Family altar. The madhabahu ya jamii yangu. There is an altar in your house. Uko na madhabahu kwa nyumba yako. Make an altar. Fanya madhabahu pale. They don't know their Bibles. Hawajui Biblia zao. It's lack of knowledge. Ni kukosa maarifa. Which makes people perish. Ambayo ndio huangamiza watu. An altar is not a thing now. Madhabahu wakati wetu si kitu. An altar is not a place now. Madhabahu si mahali tena. Our altar is somebody. Madhabahu yetu ni mtu. His name is. Na jina lake anaitwa. His name is. Anaitwa. I have an altar. Nina madhabahu. My altar is Jesus. Madhabahu yangu anaitwa Yesu. By Jesus, therefore. Basi kwa njia ya Yesu. By whom? Kwa nani? By whom? Kwa njia ya nani? Therefore. Basi. Let us offer sacrifice of praise. Hebu na tutoe dhabihu ya sifa. Sacrifice of. Dhabihu ya. Say sacrifice of praise. Sema dhabihu ya sifa. How many times a week? Mara ngapi kwa juma? How many times a month? Mara ngapi kwa mwezi? How many times a day? Mara ngapi kwa siku? Continually means as long as you breathe. Daima inamaanisha mradi tu unapumua. Offer sacrifice. Toa dhabihu. And the sacrifice of old. Na dhabihu ya kale. God accepted it. Mungu aliukubali. If it was done according to his prescription. Kama ilitolewa kulingana na maelekezo yake. What makes you think now? Je, ni nini nakufanya udhani kwamba sasa? God will accept your prayer. Eti Mungu atakubali maombi yako. Unless it is done as he prescribed. Isipokuwa tu ifanywe jinsi ambavyo ameelekeza.